وصحبه وعلى آله وأصحابه أولي النهى. أما بعد، تكيوا زيارة الشمنية. Mimi ni Mkenya. Nilizaliwa katika kijiji cha Kizingitini upande wa Lamu, pale alipozaliwa mhadhiri wa mada hii Al-Akh Ahmad Msallam, na nilisoma madrasa moja Kizingitini, nikawa nikisomesha Mombasa kwa muda mpaka 69 nikienda nikasomea na Saudi. Bismillahi rahmani rahim. Ama kulingana na mchango wangu ni kuhusu kuzitarabahisha vifungu ambazo huenda pengine shekhe alokuja baada ya muhadhiri wa mada ima alighafilika nazo au pengine hakuzisikia sawa. Shekhe kifungulizi cha mchango wake ilikuwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumza, man ja'akum amrukum jami'an yuridu an yufarriqakum faqtuluhu au kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. Maana ya hadithi ni kwamba yoyote ambaye amekuja na jambo lenye ni moja atakawafarikanisha, basi muueni. Nafikiri shekhe kidogo, kama lau angefikiri kisha akajiuliza suala, mbona tuko hapa, nafikiri angeipata jawabu. Sisi hatukuja hapa tukiwa ni wamoja, ndiyo maana kukawa kusimama fulani akaizungumza kisha akasimama na mwingine. Sababu ya kufanya hivyo ni kwamba huko nje sisi tuna tofauti, huko nje tuna ikhtilafu. Kwa hivyo ikhtilafu ni kitu kiko, na hakuna yoyote ambaye aweza kuthibitisha kwamba ikhtilafu Mtume ilikuwa
alimeliweka katika akili yake, amewafundisha Waislamu kwamba ikhtilafu al-matali shay'un mu'tabarun fi ru'yat al-hilal. Tusema hata dhaif. Hata mawdu. Hili ndilo lilozungumzwa. Tukawa tungojea jawabu kwa hamu. Lakini shekhe alokuja na mtango wa baada ya muhadhir wa mada bado hakutuonyesha dalili ya kutosha kwamba yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii riwaya hii yathibitisha itibaru al-matali, kisha tutafautiane baina kuithibitisha riwaya hiyo hata kwa kwanza kuithibitisha. Kwa hivyo mpaka sasa tunalosema ni kwamba bado hatujapatiwa dalili ya kutuondosha pale tuliposema kwamba hatuwezi kuondoka katika msimamo wa sunna kwenda mahala pangine popote, ila tuondoke kwenye sunna, twende kwenye sunna. Kwa hivyo hatujaweza kuondoshwa mpaka sasa, tukali tunkalia katika kitu cha sunna. Kisha Sheikh Muhadhir alitoa mchango wake katika aloizungumzia. Mimi nimefahamu kitu kimoja, ni kwamba yeye mwenyewe Sheikh Nuruddin katika mchango wake alikuwa akijimaliza mwenyewe, qadha ala nafsihi bi nafsihi, kwa sababu kashithibitishia kwa katuelezea asru tadwin, kwamba asru tadwin hii kutoka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kupitia kwa maimamu, mambo yalikuwa kizingatiwa hapo. Lakini kisha katuletea qararat za majma'ul fiqh al-islami uliosimamiwa na radiatul alam al-islami uliofanywa Saudi, Jidda au Makkah. Tukimuuliza bwana alipo mchango, kararati hizi ziliandikwa fi asri tadwin, fi asri ma kabla tadwin, au zilikuwa ni baada tadwin, mpaka tuweze kuzitegemea. Kwa hivyo pia hii mpaka sasa kararati hazijaweza kutufaa kwamba ni dalili, pamoja na kwamba lao tutaziangalia kararati zilivyo mwanzo na zilivyo mwisho hazizungumzi itibaru al-matali wala adamu itibaru al-matali. Lakini kararati zinavyozungumzia ni kikao kilichokusanyika, taitakarabita isiingilie, isiingilie mambo ya mwandamo wa mwezi kutaka kumlazimisha Mzanzibar afunge kwa kuonekana na watu wa Kenya, wala watu wa Kenya kufungwa kwa kuonekana mwezi Zanzibar. Waambiwa kwamba waachiwe kila watu wa sehemu ya mahala wajiamulie wenyewe, na ndipo tukakusanyika hapa sisi watu wa sehemu karibu tujiamulie wenyewe, je, tutafunga vipi? Hadha kullu ma fi qararat. Kifungu kingine ambacho kilikuwa kina ithara ambacho si kizuri takuonyeshwa kwamba Allahu Akbar, sisi sote ni mashafi. Hata ikiwa si mashafi, sisi hatumtaradhi Imam Ahmad bin Hanbal, ambao mimi nitasema shafi Ahmad, sikumpata Ahmad, naweza kusema hiyo pengine insaha al-qulub. Itakuwa vipi sisi tumteje Imam Shafi kama kumteje mtu mwingine? Sheikh Shafi, Sheikh Nur, katika kutuzungumzia sisi kwamba Shafi ametajwa kama mtu wa kaida, ni maonevu kutuonea, kwa sababu sote tulisikia tukisema kwamba al-Imam Shafi, na hakusemwa vibaya. Lilotakwa ni kwamba Imamu Shafi mwenyewe hakuizungumzia kuhusu matla, kuzingatiwa matla au kutozingatiwa. Mwenye hoja na atuonyeshe kwamba Shafi la kaizungumza katika kitabu chake fulani kuizingatia matla.
twendeni katika kitabu cha Shafi au pangine twendeni katika risala ya Shafi, Imam Shafi, tuangalie kaizungumzia matla hiyo ile zungumzo kwamba wafuasi wa Imam Shafi. Sema ni sunna kufunga Arafa akusudia siku ya tarehe 9 ya mahala alipoishi yeye. Hivyo hivyo ndivyo atakavyokusema Abi Hanifa, hivyo hivyo ndivyo atakavyokusema Malik.
ya kiasi huwa tukwenda pale pale katika alkitabu wa sunna. Kwa hivi tukitajwa Qur'ani na hadithi kwa kuwa vitu viwili, huwa ni jami'un shamil. Tukisema ijtihad, wala tusende kumpapia shati kwa makuta.
wala Ahmad wala Malik wenyewe akwambia la tukallidni wala tukallid Malik, sinifuate mimi wala sinifuate Malik. Kwa nini ufuate kwa lazima wewe? Emoja atakufuata. Malik akwambia kullu wahidin yu'khadhu min qawlihi wa yurad. يحب حبه إن المحب لمن يحب مطيع ومعصي مونغنا إلحالي ويتكيدي كنت ومبين وكيدي كنت ومبين أنت هم فاتا مفندواك لنلداك لما إمام وقال له اسمي فاتا جتهدي من يوي. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم والسلام عليكم.